Kwa majina ni Dano Wina kutoka Mombasa. Kwanza nataka kutoa pole kwa familia na jamii waliopoteza watu wao kule Kericho. Nataka kusema hivi. Holiday si holiday. Kama Raila Amolo Odinga hajaitangaza. Holiday ya Kenya ni ile ambayo His Excellency Raila Amolo Odinga ametangaza. Hiyo ndio holiday. Siku ya leo watu wamepoteza maisha. Ni jambo la kusikitisha sana. Rais amerudi hajaongelea mambo ya mavoko. Inasikitisha sana. Nataka kuingia Mombasa kidogo nikimalizia. Leo naongea kifupi. Honorable Zamzam. Women rep wa Mombasa. Tunakusifu kwa kazi yako nzuri mama yetu, mama mpendwa, Honorable Zamzam. Wewe ndio unainua vijana Mombasa mama. Wewe ndio unainua vijana Mombasa mama. Kila mitaa lazima uchukue vikundi ya mama na vijana wapatie miradi. Ongera kwako mama, tunakupenda sana mama. Viva Machele. Kazi nzuri unaofanya Mvita. Mungu akubariki sana Viva Machele. Kazi unaofanya. Vijana wako nyuma yako. Tononoka iko nyuma yako. Viva Machele. Mimi niko nyuma yako 100%. Asante sana.